Yanaondoka mahali vya mchawa wewe ngapi? Jana hao watu wengine bwana ndio ni kweli. Nasema sina maneno nachaka mwanangu leo. Kama kuna tegemea mna watu mno nyumbani wachakusaidia. Mimi sina mtu ni waweka lakini namchaka mwanangu letewe. Nalo sema nachaka mwanangu. Tuchatambuana. Kuna majeraha hayaonekani machoni. Kuna ndoa zinatabasamu nje, lakini zinaumia ndani. Hii ni hadithi ya mapenzi, subira na maamuzi magumu. Wifi! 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 Nakuja. Njoo pia mimi wewe. Mimi nakubariki sana. Shoga yako kashatoka na wabegi bibi yake. Upo. Sitakukueleza huyo kashaondoka hapo. Karibu. Karibu nakuja. Zawe. Safi shikamoo. Mara mbona je? Zuri uko ndani? Kakwambia kuja kwa nini? Mama, tafadhali. Nakuheshimu. Mke wangu yuko ndani? Kakwambia kuja kuno. Tafadhali nakuomba. Kuna nini? Mke wangu mtoe ndani. Bila kuna sijamuona. Tafadhali sana. Mimi najua Zuha hana nyumba yote ambayo anaweza kuenda. Mama, kumbuka na kuheshimu. Yule ni mke wangu, mimi sijamwacha. Nilijua kama mkeo na mimi mambo ya ndoa ni yeye. Siwezi kumchukua mkeo akamficha mimi. Nitakao niambie jambo hilo. Mama, naomba mtoe mke wangu. Nachaka uniletee mwanangu. Mambo yetu unayotinda huko jemi yote ni yeye. Nachaka uniletee mwanangu. Sina leo kibi hata moja na mimi kuna mambo ya ndoa ni yeye. Siwezi kumchukua mwanangu haja amsibidi bana wakati kama unapondoa. Kaletee mwanangu na mgoja. Maneno mengi sitaki. Mama tafadhali. Nakuomba mama. Zuha ndio hawezi kwenda sehemu yote. Katoka onekana ndani, katoka kabeba begi na moja kwa mujibu ule ametoka moja kwa moja kaja huko ndani. Tena ukampa mmoja mkuja. Undo mwao. Nitakana mletee mwanangu bana. Mimi sina maneno mengi, nitakao niletee mwanangu. Siwezi kumdhibiti mke wa watu wakati ni wakati. Je, ukija funga ndoa bana. Basi nitakao mwanangu mlete hapa. Sina maneno. Karibu. Mama anachagua mboga. Leo msaidie. Hapa kwa chakula tena kazi zako bila. Ndio kumemaliza. Sema ndio. Ana kwa namba sasa. Leo. Haya. Nakona uzuri bado. Unajini kuuka. Tunakaa raha starehe. Hatuna makelele na mtu. Mpaka vitambuli hasa kuuka. Hapa nimehami yangu nataka kitu tu. Sasa baada ya mkaka miaka yote hatufanikiwa yoyote bado tena sasa nimeenda tama. Na bana nataka kijukuu cha mwanangu mwanamume nkivate miaka 10 na kingoja kimya. Kwa tunataka tafuta mchumba mwenyewe yeye kwa mambo ya mshindi. Wasamena tama bana. Kama haki wena wamo pengine kimeo wamo ya hujaniambia. Hamna mama. Kweli hamna. Bado tuombe dua. Msone shida makiwa moniambia nianze kutoa vinepi. Na tume akijukuu cha mwanamume. Inaonyesha kama unaelewa mkubwa. Sana kweli. Muda mrefu eti miaka 10 yote kuna ngoja tu. Kama nyevu mfunjo ngamesahau vikavi. Na ngoja kijukuu kimya. Kama kimeo wamo niambiwa hata kutafuta vinepi uzuri ntuwe. Havina oza kwa miezi 9 tu.
Vyo vichadu mambo inepi havinaoza. Kikiwemo nitakwambia. Dua mitihada naomba. Maana Mungu namuombea kweli dua na njoo nakona sijafanikiwa jambo. Ya safari ndo pengine Mwenyezi Mungu akatujalia tukafanikiwa. Basi haya, wewe endelea na kazi zako. Na mimi ndio zangu zako. Haya sawa. Basi shoga yangu. Na uhuyu. Yaani na uhuyu. Yaani kama nina dongi. Yaani roho naiona nzito. Yaani ile dukuduku langu kama sijakupa. Ngoja ni tena. Shoga yangu sio kaondoka. Wewe, sijui kama si wewe na hujachangia. Tuligombana tu shoga yangu. Cha ajabu unaona sijui hajaweza mwenyewe kustahimili fyu. Kabeba virago vyake kwao. Ndio hicho. Ila mwenyewe sasa hivi nina furaha kwenye nyumba. Nimejitawala shoga yangu. Mie ndo mie tu. Mkwe mie ndo mie tu. Kwa sababu mkwe wangu. Sina kosa. Kidonda shoga yangu ninachokifanya mkwe wangu sifanye hivi, sifanye hivi. Mkwe wangu acha sijui hivi na hivi. Lakini Asia. Yaani mkwe wangu mimi anarejesha nyuma na mwenye hata huruma. Usini. Yaani kila dakika nataka mtoto. Sasa kwa nini unataka kuzaa? Mimi tena nimzalie niwe na tumbo hivi. Unataka kuharibu msichana wako? Sasa bwana, muda kuzaa simu. Alafu sasa toka tuane mimi na mtoto wake. Uweza amini Asia. Yaani hatujawahi kushiriki tendo la ndoa hata siku moja. Wewe, tukilala tunalala hivi. Tunapeana migongo. Yaani hakuna hata mmoja anaomwamsha mwenzio nini. Lakini mimi habari nice. Yaani kila mmoja anapamza mgongo. Mimi na wasiwasi. Wasiwasi. Hawezi mambo. Umefikiri mara ngapi wewe? Wewe unafikiriaje? Ila inawezekana. Sasa inawezekana ndio ilivyo. Jiongeze shoga. Ila hapo kwenye inawezekana hawezi jambo. Sikana ikawa yeye ndo hana kizazi. Wewe fikiria pale. Mwaka 10 Zuwa hajapata mimba. Yaani hata ile kutema mate pu. Kashindo. Kaondoka zake. Mimi ndo kama hivyo tunalala hivi. Usikute Zuwa kwa nastahimili mengi yule mtoto wa watu. Mimi sina la kusema. Mimi nachokusia mzani na mama. Tamikishwa nyumba. Kwa heri. Nakapole karibu. Lakini hiyo anakuambia na maanisha kwa kweli. Sawa, lakini si nimeshakwambia unipe muda. Hiyo ngoja uliza matumbo. Ndio naelewa, lakini wewe hapo nipa. Nipe angalau siku 3. Utakuwa mzuri kabisa. Siku 3 ni nyingi. Basi wacha leo nimekufahamu. Jioni nitakuja kukabila. Jioni. Batuli, hebu acha ondoa. Eka ondoa hapo. Kuna kitu gani kinaendelea? Nija kuteka maji mimi kwa nyumbani kafu. Maji? Awazi, kuna nini kinaendelea? Hamna kaka. Oya. Usinivuruge. Kuna kitu gani kinaendelea? Msaidia tu kuchota maji. Oya, nisikilize. Huyu ni ndugu yangu. Urafiki wetu mimi na wewe haumaanishi kwamba uko karibu na ndugu yangu. Umenielewa? Nabii. Kitu gani kinaendelea? Kitu gani kinaendelea na ndugu yangu hapa? Wewe wacha. Nabii, kaka asikie sana. Hapa ndio kuna jambo. Yaani umetokea wewe, nataka niambie lakini umetokea wewe. Nimemkuta mkeo ile Aisha katika mazingira ambayo sio rafiki. Unasemaje wewe? Kwa hiyo wewe imeona haitoshi kukana ndugu yangu sasa hivi unakuja kwenye ndoa yangu, sio? Nakwambia kweli.
Yaani hili jambo hata Shemzu pia kumwambia. Lakini akaniambia nisikwambie, ndio maana kwanza nimwambie huyu, lakini ngoja mwenyewe nimwambie kaka. Unafika na hili. Mwambie. Karibu mwanangu, umekuja muda mwafaka. Chakula tayari. Unahisi mimi na shida chakula chako, si ndio? Unahisi mimi na shida kula chakula chako? Hivi wewe, hivyo ni mwanamke gani ambao unashindwa kutunza heshima yako hata siku moja wewe? Eti dhamira yako mimi inaonekana vipi hapa mtaani? Unashindwa kuheshimu tabia yako? Wewe ndio kwenda kutikana vipembeni kumekana kibale. Kisha robaro kinakaa pembeni kwa mnaanza kupelekana kwa makwenu. Dhamira yako nini kwangu? Wewe naona mwanamke mimi unijui vizuri. Najua wewe ndio umesababisha kila kitu mpaka mke wangu kaondoka ndani. Sababu tu ili wewe huru na hii nyumba. Sasa usinilazimishe ukauona upande wangu wa pili. Manake nitakachokuja kukufanya hutaweza kuja kuamini. Tena mwambie na huyo kibale wako. Huo pumbavu wenu. Huo pumbavu wenu huo. Nitakapokuja kumkamata asije akalia na mimi. Umenielewa? Kwani Mungu mimi naifanya nini? Yaani wewe mwanamke unavokosa haya. Wewe umefanya nini? Kwa mimi chinchokuwa nakizungumza ni upumbavu, si ndio? Wewe mwanamke wewe. Wewe usitaki kunipandisha kabisa. Nitakuzaba makono sasa hivi. Unakunja nguo hivi? Kunja nguo. Haya ndio asikia ni kweli hata changu kimevurugwa tu. Hivi. Nimeonyesha hivi. Maana alikuwa anatenga chakula. Akatokea mume wangu. Kutokea mume wangu nikamkaribisha karibu kula. Kaanza kunikaribia na kususa chakula. Kuna kutoka huko Ferajini. Nimekutana yule kijana wazi. Si akatokea kaka, akamuuliza kila kitu. Kwa hiyo nimeona nije hapa nikueleze. Haya maneno niliyosikia ni kweli? Au nimevurugwa vichwa changu? Subhana. Astaghfirullah. Wifi. Mimi niwe na kibwana nje. Niwe na kibwana nje huko na ndoa yangu. Nimeenda nimetoka na bwana kanipa maradhi. Sawa, hajanipa maradhi, kashanipa toto. Je, nimsingizia mume wangu? Subhanallah. Mungu anilinde kwa hili. Wifi. Kama hii habari zipo acha. Kaka yenyewe unamjua yule Maasira. Kubwa, nimwite mama, niongee naye, amwite mwanawe, amweleze kila kitu. Tupate suluhisho. Hicho ndicho kukusaidia. Lakini kingine sina. Lakini wifi, uliponitaja wewe wazi, ndo nazidi kupata picha. Itakuwa huu ni mpango wa wazi na Zuu. Sema na Zuu na wazi walipokuwa hivi. Wewe itakuwa hii yote. Kwa vyovyote wamefanya mimi tu na mume wangu tugombane. Ndio maana wazi akatumika kama kuachawa. Basi sawa, nilikuacha unakunja nguo basi mimi baadaye kidogo. Haya sawa hivi. Hivi mwanaume wewe,
nikajua nishapata mume, nishapata mwanaume mjane. Ndio kwanza nimechukua maneno nikaenda kumwambia kakaangu kuhusu ifi yangu mpya. Kumbe nishajua ndoa za watu. Hapana, sio kama unavyofikiria, bali nimefanyana kwa sababu nakupenda. Na leti ningemwambia kakaako kitu ambacho nilikuwa nakwambia. Hivi unafikiria ni nini hatua gani angechukua? Kwa hiyo ndio kuniambia yale maneno aliongea ulomwambia kaka pale yote hayana kweli? Hapana, hayana ukweli wote. Kweli hayana ukweli. Mimi mbona wito wako nitarajia majibu mazuri. Basi nimekubali. Kweli. Ila naomba iwe siri. Usije kumwambia kaka yako. Bwana mjua kaka yako. Naweza kaanza na wewe, alafu akaja na mimi. Lakini mimi nakufia wewe. Sina kukuuliza. Kila kija kwangu mimi anapata 3, mimi nimepata 2. Yaani vyote ila mambo mengine unaleta posa nyumbani ndio anafuata. Sawa. Nataka mwanangu. Jaonjo salamu. Kawaida mtu kwenda nyumbani kwa mwezi weka na gapiga hodi afuka nauza salamu. Sinataka salamu, inachosababisha uchungu wa mwanangu. Mimi sema nataka mwanangu. Huyo mwanangu ngakunkamia. Niwe njoza maana moja muoa mwanangu. Sasa ndio kumfuata yeye muoa. Mimi ndio muoa. Ulimuoa hewe ndio mkwewe. Sasa nataka mwanangu. Sina hili wala hili. Nakwambia mwanangu utoka huko kwa nini hii zake? Kwa mkumba wake. Hapo kwa lata wa mkumba tumeenda chuma kingine mno pangu zake hapo na. Kwa hivyo ukamtafute nje. Ndio kwanza mtambue kama mgumba. Kwa hivyo kuja kuposa hamli chunguza kwa nini kama mgumba maxi mgumba. Ya hivyo hatabulikana kama kwa mgumba wala mtu kwanza mwari. Na wa mjane ndio tungesewa kwa mume mwanzo haribia. Hea jana bado na hea mbao ile mwari. Inaonesha mwende mtafuti ya mtu kwa kuwa hanavya. Naona kama haribia mchawa wewe ngapi. Jana wao watu wengine bana ndio ni kweli. Nasema sina maneno nataka mwanangu lete. Kama kuna tegemea mna watu mno nyumbani wachakusaidia. Mimi sina mtu ni waweka lakini namtaka mwanangu letewe. Na leo sema nataka mwanangu. Tuchatambuana. Kama siletwa mwanangu tuchatambuana mimi na wewe. Kila mmoja kachamtambua mwenzi wewe kwa nani na mimi bwana. Nalo tuchatambuana kweli mwana sita kukamwa nao. Weka kwa kanyango amenywa mganani. Bado habana mwanao. Tena kutetenda wewe unataka kutenda wewe hapa na hatuna kukamwa nao. Sina maneno nataka mwanangu lete. Tuchatambuana mimi na wewe. Kuchatambua mimi mwanangu kwa nani. Sasa wewe tutatambua kitu gani? Kama kuja na kijibu ibu chako cha wanga tena tukuna ndisha au takaloge. Kuna majeraha hayaonekani machoni, kuna ndoa zinatabasamu nje, lakini zinaumia ndani. Hii ni hadithi ya mapenzi, subira na maamuzi magumu.